Naam, karibu tena mtazamaji. Naona jumbe zimekuwa nyingi, Rashid, kuhusiana na ile dalili kwamba unasalitiwa. Mmoja hapa Rashid anasema ukiona simu imewekwa security lock passcode na iko silent mode, ujue wachezo. Huyu ni Victor kutoka Limuru. Na mtazamaji, tutaja kwako, tuambie pia vile kupitia nambari jumbe mfupi ambayo ni 22422. Nenda katika mtandao wa kijamii tukiangalia dalili na ishara. Na pia kwa wale ambao labda pengine waliwakuta, watuelimishe kwamba labda uliona kitu fulani ukakidharau baadaye, kama wanavyosema Waswahili, mzamzaa utumbua usaha. Kwa hiyo tufahamishe kwa hilo, lakini kwanza tuanze na walioishi kuona mengi ndani ya nyumba. Naam. Bim Safari, karibu sana, tuambie, je, ni yapi tukiaona tuweke vikao vya kusuluhisha, sio vikao vya kutengana? Asante sana. Unajua mambo ya ndoa, uko na mwenzako umeishi naye labda ni miaka mitano, hutakosa kuelewa pale pako na kasoro. Maanake utamjua tu katika mazungumzo, utaelewa tu hapa mahali pako na kasoro. Nikizungumza hivyo naimaanisha kwamba kuna bwana swali kuja kwangu si kitambo hivyo, akaniambia kwamba yani Bi Msafari, mke wangu alikuwa yuko vizuri, lakini sasa amebadilika. Hata na mimi pia naona kama nimebadilika. Kubadilika kwake anasema ni kwamba yule mwanamke akipika, kama ni alikuwa amesema mboga ya cabbage, akipika hii mboga ya cabbage, anasema pale pako na tomato unaiona, penye kitunguu unakiona, na maji pia unayaona. Sasa huyu mwanamke hawezi kupika mboga zikakupendezea. Alafu tena akatumia msemo mwingine. Ukiingia kwa nyumba unakuta yani zile nguo zilizofuliwa zimewekwa juu ya kiti, hata mtu huelewi utaanzia wapi. Sasa mimi tayari nimeshapata mwanamke mwingine. Unaona sasa anatumia nishapata tayari mwanamke mwingine. Nimesema kwamba utamuelewa bwana hasa kwa miondoko yake. Yule ambaye amepata mtu nje utamuelewa kwa miondoko yake. Utajua kwamba tu huyu tayari ako na mtu mwingine nje. Kukasirika, akiingia ni mkali. Yaani kile chakula utaambiwa mbona kina chumvi nyingi hivyo? Yaani hiyo chumvi ndio wanaume wengi wana complain. Na hiyo chumvi wanaye complain ni ya sukuma wiki. Haya sukuma nazo ni mboga za kwa kusema kwamba chumvi ni kali. Maanake zimepigwa na madawa, ziko na jua, hata huelewi ni mboga za aina gani. Kwa hivyo ukikuta mtu anakulalamikia kile ambacho unakiona kwamba ni cha kawaida, hichi kilikuwa ni cha kawaida, utajua tu hapa kuna kasoro. Sana mimi nina experience na wale wanaume, maanake wanavyozungumza utakuta kwamba unaona mabadiliko. Mabadiliko haswa yanakuwa sana katika chakula, katika upikaji wa chakula. Utaelewa kwamba kuna shida. Na nasema kwamba kama unaona kama kuna shida na mwenzako hasa upande wa chakula, si uketi naye mwambie, "Ai, mke wangu, hatukuwa hivyo. Mbona kumebadilika hivyo?" Alafu mkaweza kurekebisha. Lakini unapokuwa kwamba sasa useme kwamba hapo ndio unatafuta mwingine, utakuwa ukiwatafuta kila miaka, utatafuta, manake ni wale wale. Kitu cha kufanya pale unapoona kasoro, keti ongea na mwenzako mrekebishe. Haya mambo ya kusema kwamba siku hizi mke wangu amekuwa mchafu, anaweza kuwa labda yule mwanamke kweli amejifungua na ako na mtoto. Manake kuna sababu zingine pia tumeziona, Rashid na mami, utakuta kwamba mtu anapozaa amefika mtoto wa pili. Majukumu ya yule mama yanakuwa ni mazito. Malezi yanakuwa ni mambo ni mengi. Sasa utakuta yule baba naye pale akiingia pale nyumbani, unakuta kwamba anakubadilikia ile kiasi cha kwamba huwezi kuelewa. Kumbe ni kwa vile uko busy na watoto, labda anakuona wewe ni mchafu bila kuelewa kwamba zile kazi zimekuzidi. Basi utakapoona hivyo utaelewa kwamba hapo kuna kitu. Mbona mbeleni hatukuwa hivyo? Kwa hivyo kumjua mtu mwenzako ako na mtu mwingine utaelewa kwa haraka sana, kwa sababu ya vitendo tu utakavyoviona. Na mtu umepata kumsikia Bi Msafari, Rashid, kwamba wanaume wengi wanatafutaga visababu vidogo vidogo. Manake huwezi kuniambia kwamba unaangalia cabbage alafu unasema unaona tomato, kwa hivyo imekushinda. Sinywa na mke wako kwa ajili unaona tomato ndani ya cabbage. Mbali na hayo, Miriam, kuna jambo ambalo linajitokeza hata kupitia nambari ya Rafa. Wengi wanasema kwamba ukiona mtu amekungangania sana ujue anakusaliti. Mimi mbona siamini? Ukiona mtu anakung'ang'ania sana, anakuonesha mapenzi kupita kiasi, anakupenda. Kama ni mwanamke ama ni mwanaume. Lakini viashiria ambavyo vya kujua unasalitiwa ni vipi? Unaangalia kwenye uhusiano wenu ulikuwaje, mkaingia kwenye uchumba wenu ulikuwaje, mkaingia kwenye ndoa yenu ulikuwaje, na katika hiyo ndoa mlikaa miaka mingapi pasi na kuona utofauti wowote. Lakini utakapoona tofauti wowote,
yani tofauti yoyote. Yani kwa mfano, mwanaume anaweza kusema kwamba mke wangu sijui amekuwa jeuri. Na mke naye akasema mume wangu sijui amekuwa jeuri. Lakini jeuri hii inatokana na nini? Ni viashiria gani vya jeuri? Ina yani viashiria gani vya kufanya mtu akasema mimi nasalitiwa? Mfano, ushirikisho. Lakini kabla kuna mume wangu ama mke wangu alikuwa akinishirikisha katika mambo ya maendeleo, ama alikuwa akinishirikisha katika mazungumzo, ama alikuwa akinishirikisha hata kwenye familia yao. Lakini sasa hivi mume wangu ama mke wangu hanishirikishi, ni kwa sababu gani? Hapo lazima mwanaume ujitathmini ama mwanamke ujitathmini. Tunashindwa kujitathmini na ndio maana tunakwenda kuzaa vitu vikubwa mno. Kwa nini hatujitathmini? Kwa sababu kila mmoja anajiona yeye sio mkosa. Mkosa ni mume ama mkosa ni mke. Lakini mtakapoamua kujitathmini wanandoa, utakuja kugundua kwamba leo hii katika hivi viashiria sitaki kuvikaribisha visije vikaleta chanzo cha kuachana, patakuwa kutathmini. Lakini kiashiria kikubwa kabisa ambacho ni tendo la ndoa kati ya mwanamke ama mwanaume. Kuna mwanaume anamhitaji mkewe, mkewe anasema nimechoka. Lakini sio kuchoka, anampa tena sababu, leo nilikuwa na kazi nyingi. Leo hii nisikie vizuri. Leo hii mgongo unaniuma. Leo hii kichwa kinaniuma. Hiyo tunakuta sasa kwamba inawezekana amepukunai. Ama turudi kwa mwanaume pia naye anakuambia hivyo hivyo, nimechoka, kichwa kinaniuma. Alafu pia inawezekana hata mume ukasafiri ama mke ukaamua kusafiri. Lakini wakati kusafiri, yani kule kama limeenda kitu, hakuna mawasiliano ya aina yoyote ya mke ama mume. Pia hicho ni kiashiria kibaya sana. Lakini nikirudi kwenye safari ya uhusiano, watu wanaanzisha safari ya uhusiano, mawasiliano ni kitu kimoja kikubwa sana. Mawasiliano gani? Ambao wanaanzisha uhusiano, tunazungumzia sasa hivi kuna watu wameanzisha uhusiano, wanataka kwenda kwenye uchumba, wanataka kwenda kwenye ndoa. Mchumba amesafiri yuko mbali, ama mchumba mwanamke ama mwanaume. Lakini mawasiliano yale yanakuwa hafifu. Kuna mawasiliano mara mbili. Anawezekana akawa kweli yuko busy, lakini inawezekana asiwe busy. Sio hicho nacho ni kiashiria kwamba atakusema mbona mwanzo alikuwa kweli yuko busy, lakini mbona alikuwa ananiambia mchumba wangu ama mke wangu sitapokea simu kwa muda, niko busy nina kazi. Lakini mtu anaamua kwa baadaye anakuambia nilikuwa niko busy, nilikuwa na kazi nyingi. Anajitetea. Sasa huyu mwanamke ama mwanaume anaweza akanifuata mimi akaniuliza, Maria, mbona mimi mwanaume wangu mimi ndio mpaka mimi ni muanze, ama mwanaume anakwambia mimi mwanamke wangu ndio mpaka ni muanze. Lakini nisipomwanza huyu mtu habari na mimi hana, namwambia kabisa kwamba hiki ni kiashiria ambacho huyu mwanamke ama huyu mwanaume hakuhitaji. Sasa unachotakiwa kufanya ni nini? Unachotakiwa kufanya ni kukaa naye chini na kumuuliza, inawezekana mimi kuna mahali nimekosea. Sasa kama umekosea, kuna haja ya kujirekebisha. Lakini ukisema mafahari wawili huwa waishi mmoja, ukisema sina habari naye, atanijua mwenyewe, na huyu naye sema atanijua mwenyewe. Lakini ni nani hapo aliyetanguliza upendo? Kwa sababu katika hivyo viashiria kuna mmoja bado anampenda mwenzake. Lakini je, huyu anayependwa leo hii kaamua kumsaliti, nafanyaje? Huyu ambaye wewe umeumia, unateseka kumia, ni bora ujue mmoja kwamba hapa mimi sitakiwi, hapa mimi natakiwa. Na kama natakiwa, natakiwa ni kivipi na mwanaume wangu? Na kuna wengine rasmi hivyo viashiria vyote tunavyovizungumza, lakini huwezi kuamini, anaweza asiwe na uhusiano wa aina yoyote na mtu yoyote kati ya mwanamke ama mwanaume. Lakini unakuta amemkinai yule mwanaume ama amemkinai yule mwanamke kwa matendo yake anayoyatenda. Unajua iko hivi, mwanaume atakuonya siku ya kwanza, kitu fulani sitaki utoke pasi na mimi kuniambia. Kuna wanawake ni kiburi, anatoka. Mara ya pili anatoka, mara ya tatu anatoka. Ya nne anakuacha kama alivyo na hana habari na wewe. Lakini pia kuna mwanamke anaweza kumwambia mume wake, naomba usifanye hivi vitu, tufanye wote kwa ushirikiano. Atazungumza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akaona huyu mwanaume mimi siwezani naye, akaamua kukuacha kama ilivyo. Lakini ukiona hiki kiashiria ukasema mimi nitakuwa nimesalitiwa. Kuna wanawake, kuna wanaume hawasaliti, lakini zile ile nafsi ishamkinai yule mtu, wanaishi kwa sababu wana mtoto ama wanaishi kwa sababu wana watoto.
Na bila shaka nafikiri Miriam pia anaelimisha, anasema kuna mwingine anaweza kuwa pia anakuonesha dalili kama hizo, lakini labda amekuchoka na hajapata mtu yoyote. Pia kuna uwezekano, na pia kuna anasema kuna vitu vingine ambavyo kama mmoja avitilii msisitizo paka mwingine avianzishe, basi inaonekana pia mwingine ashachoka na mtu mwingine. Kuna mmoja hapa endelea. Mmoja anauliza, anasema kwamba ile tabia kwamba mtu kwa anakuita majina ya kimapenzi afu baada ya muda anakutajia na kuita jina la babake mtoto wako. Ile hani baby Maisha anakuambia babake nani? Ile ni ishara kwamba amechoka na wewe, Bibi Safari. Ile sasa kama kwa mfano mlikuwa mwaita na majina ya kimapenzi alafu nje ukute kwamba yamebadilika waitwa babake nani? Si utaelewa tu hapo kuna kasoro. Maana kwa majina watu waliopeana hayatakani kuondoka. Hata zamani za wataita walikuwa na majina yao wanaitana kina kitambaa, aksingiongolo, lakini unapomsalimia mwenzako uone hakuregesha akaitikia lile jina ambalo umelitamka, utaelewa kwamba huyu mtu hana upendo na mimi. Kwa hivyo ukweli wa mambo ni kwamba majina yanapobadilika kwamba unaitwa mama kena ni hii, elewa kama kuna shimo kwa mtungi. Bibi Safari, mbona sikubaliani na wewe kwa hapo? Maanake unakuta kwamba majina kama babe, honey, love yana athari yake wakati mnapopata watoto. Unakuta kwamba unaolewa watoto pia wanamuita mme wako babe mpaka watoto wakubwa kiume. Utawafundisha watoto uwarekebishe. Mami unaweza kuwaeleza watoto mpaka wakaelewa, kumwambia babe si baba umwite, ni mimi ni mwite. Utakapomfundisha mtoto ataelewa. Maanake hili haya ni majina ambayo waweza, unajua mtoto hata ukimwanza wa miaka miwili kumfundisha mtoto atakuelewa. Kwa hivyo ukimweleza umwambia haya ni yetu mimi na babako, tena ukamwambia kwa ukali, ataacha mtoto kumuita baba jina kama hilo. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu naona kwamba yale majina ya kimapenzi, nasema watu waitane majina yale. Kwanza nasema kama kuna hata watu ambao wamesahau hata lugha zao hawawezi kuziongea, lakini nakwambia kuna majina ya lugha matamu. Mtu anakuita paka unasikieni, sijui wasikiaje, hata siwezi kuelezea unapoitwa kwa hilo jina. Lakini ukiitwa mama kenani hii, ai paka jina la mtoto limekupotea, ni nani hii? Elewa kuna shida hapo. Na kuna mmoja hapa anasema Bibi Safari, haya yote nikifanya kwangu hadi nikachoka, chochote nilichokuwa nikiuliza nilikuwa naambiwa si mke mwingine akufanyie, so niliona tu kwa roho safi niondoke. Yani kuna mmoja anasema maudhi, wanajibizana, kwa hivyo akaona heri yeye aondoke. Lakini tulizungumza wiki iliyopita tukasema kwamba maudhi yanapokuwa kwamba uone kwamba yanazidi na husiki kama uko comfortable, hautalazimishwa kukaa pale mahali, yakizidi mwenyewe jiondokee, manake maisha hayatakuwa ati ndio mwisho wa maisha. Wajua, wacha ni niwakumbushe nyote. Unapokichukia kuna mahali kina maana tena sana. Kwa hivyo tuchungane, tuheshimiane, ukielewa kwamba huyu ni mwenzangu ni mheshimu. Usione kwamba yani wewe ndio peke yako ulimpenda ambapo hawezi kupendwa na mtu mwingine. Nasema tuheshimiane katika mapenzi, tuheshimiane, manake kila mtu ana maana. Kila mtu ana maana kabisa. Naam, kuna Miriam mtamuuliza swali. Kuna mtu ameuliza hapa, anasema kwamba je, kwa yule mwanamume, na ni Sofia hapa Abdi anasema, je, kwa yule mwanamume ambaye anaanza kukosoa maumbile yako, yani kwamba sasa hivi ni kwamba yale maumbile ulionao kidogo anakuambia fanya mazoezi hapo, umefanya hivi, umefanya hivi, kwa sababu anakupenda Miriam ama washachoka na wewe? Hii amechoka. Kwa sababu alipokukuta haukuwa na maumbile haya, labda umejifungua, maumbile yanabadilika ya mtoto wa kike. Sasa yanapobadilika, unajua Rashid nikae kuzungumza hapa, mwanaume yeyote, kuna wanaume akimwona mwanamke ana midomo mizuri anampenda, akimwona ana macho mazuri anampenda, akimwona ana nywele nzuri anampenda, mwingine anapenda sauti, mwingine anapenda ile body. Sasa inawezekana huyo hiyo body imebadilika na ndio kitu ambacho yeye kinachomsisimua. Na pia nataka niwaambie wanawake, mwanaume sita kukuambia namna hiyo wala usifikirie. Tengeneza kabisa ule mwili ili yeye awe uendelee kumvutia, na utakuendelea kumvutia yeye, anajisikia raha ili usimgawe mume wako. Lakini leo anapokosoka akasema labda inawezekana akapata mtu mwingine, lakini ameongea ukweli. Unajua hata mwanaume mwingine anakuambia kabisa, mke wangu unanuka kwapa. Kwapa mwanamke ukinuka unanuka vibaya. Kwa hiyo yeye anapokukosoa usiseme labda mimi huyu mwanaume ananikosoa halipendi, ama mwanamke
anakuambia mume wangu unanuka miguu, rasmi kuna wanaume wananuka miguu, eh, na unataka kukaa naye karibu, kuna watu harufu akinuka kidogo akisikia harufu ya miguu anajisikia vibaya. Hasa anamwambia mume wangu, unapotoka kukoga hakikisha umekausha miguu yako, ama unapotoka kukoga kama muda fulani paka mafuta alafu ka nguo. Sasa kuna mwingine akitoka kukoga anachukua nguo anavaa, na unafikiri maumbile yanatofautiana, ananuka jasho kwa inanuka jua, akija kusikia mwanamke ata, ah, mimi simpendi mtu wangu, hivi vitu rasmi, mwingine anakwambia mimi simpendi mwanaume wangu Mariamu, ananuka jasho baya, nifanyeje? Na kuna wanaume wananuka midomo, nifanyeje? Sasa hivi kitu, ndani ya nyumba unasema, ah, mimi, yani, mke wangu kabadilika, anatamani kukwambia mume unanuka mdomo, anatamani kukwambia mume unanuka miguu, anatamani kukwambia kwamba tukiwa katika tendo la ndoa hutumii vizuri, unatumia kama mtu anachukua magunia anaweka tia, kwa mtu magunia anaweka tia. Sasa mwanamke mwingine asili hicho kitu anatamani kukwambia, kila kikwambia anasema umejuaje hiki kitu, utakuwa na mtu mwingine. Lakini haya yote ni kwa ajili ya kujenga na kuimarisha, kwa sababu kuna mwanamke leo hii rasmi unapooa unamwambia, anakwambia sasa mimi nataka kitanda kikae hapa, nataka kabati ikae hapa, nataka swing ikae hapa. Sasa kuna mwanamke akishaingia na ndiye anakwambia nataka swing, nataka kabati ikae hapa, eh, kwamba yeye ndio anatengeneza, na anakwambia nataka mume wangu uwe hivi, nataka mume wangu uwe na oo, nataka mume wangu unyoe uwe na kitara, nataka mume wangu uvae hivi. Sasa yeye ndiye anakutengeneza wewe, lakini katika kukutengeneza si kwamba anakutengeneza ili ana mwanaume mwingine amemuona, hapana, ila macho yake na hisia yake anataka muonekano ule mwanaume wake uwe hivyo. Asante sana Miriam, na pia asante sana vile vile Bi Msafwari. Na bila shaka nawazungumza Miriam, mtazungumza wiki inayokuja. Okay, tunaarifiwa kwamba muda umetupa kisogo, lakini mtazamaji tuna taarifa njema ndani ya studio. Na mtazamaji kwamba taarifa ambayo nimekuletea katika siku ya